Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ya leo tutakwenda kujifunza method mbili, index na insert. Tuliweza kuzielezea katika video iliyopita huko, lakini pia tuliweza kujifunza method ya append katika video iliyopita. So twende moja kwa moja na tuone method hizi mbili zinafanya kazi vipi. So wacha tuweze kutengeneza faili ambayo tutaitumia leo na tuiite index underscore insert. Ndio method ambazo leo tutakwenda kuzikava katika video hii. Then kabla ya kuweza kufanya yote, wacha nikukumbushe kile ambacho tuliweza kujifunza katika video iliyopita, ambao ni method ya append. Tupo na listi yetu mfano hapa ya numbers sawa, na tupo na element yetu 1 2 3 4. Sasa unahitaji kuweza kuingiza element nyingine humu ama value nyingine katika listi yako, basi unaweza kutumia method ya append. Na tuliweza kuona method ya append inakuwa inaenda kuadd hiyo value ama hiyo element mwishoni kabisa ya listi yako. Kwa mfano numbers, mimi nahitaji kuingiza namba 5 humu katika listi. Dot append method yetu, then humu ndani ya mabano yetu argument ambayo tunapitisha ni ile element ama value ambayo tunahitaji kwenda kuiadd. Kwa hiyo mfano mimi nahitaji kuiongeza 5. Okay? Then hapa tukiprint sasa hivi hii numbers, basi utaona tayari 5 imekuwa added katika listi yetu. Acha tuweze kurun uone. Umeona 1 2 3 4 5. Tayari listi yetu imekusanya pia na ile namba ambayo tumeiadd hapa kwa kutumia method ya append. So hiko ndo kitu ambacho tuliweza kujifunza katika video iliyopita, lakini tulifanya mfano mkubwa kidogo, na natumai umeshaangalia video ile. Kama bado, basi ni vizuri kwenda kuiangalia kwa sababu utajifunza mambo mingi katika video ile ambayo tuliweza kujifunza method hii ya append. So ndio moja kwa moja katika ambacho kimetuleta katika video hii ya leo, ni method mbili hizi, index na insert. So index, kitu ambacho inaenda kufanya ni kwenda kukuchukulia wewe index ya value fulani na kukurudishia. Mfano unahitaji kujua element fulani ipo katika index ngapi, basi utatumia method hii ya index. Na hapa nitakufanyia mfano mmoja ambao tutakwenda kufanya vitu tofauti, lakini tutatumia hii method ya index ndani yake. So tuanze moja kwa moja kwa kudefine main function katika hii programu yetu, na baada ya hapo ndani ya main function, acha niweze kuondoa kwanza hii. Ndani ya main function tuanze kwa kutengeneza list yetu ambayo tutakwenda kuitumia leo katika video hii. Kwa list yetu ni food ambao ni sawa, na ndani humu kuna element zetu. Ya kwanza ni pizza, lakini ya pili ni burgers, na ya tatu hii itakuwa ni chips. Simple kama hivi. Kwa element zetu tatu tu humu katika list yetu ya food. Na baada ya hapo twende tukaprint ujumbe, na then to print list yetu aweze kuiona yule user wa programu hii na ajue anahitajika kuweza kufanya nini. Okay? Hii program simple, labda nikuelezee, inakwenda kufanya kitu kimoja. Inakwenda kumwambia user, okay, anahitaji kubadilisha chakula gani katika listi yake ya vyakula ambavyo anavihitaji. Kwa hiyo atachagua mimi sihitaji pizza katika listi yangu hiyo. Then tutamwambia sasa weka chakula kingine ambacho unahitaji kukiongeza ukitoa hiyo pizza ambayo huihitaji. Kwa hiyo ataingiza chakula kingine ambacho anahitaji kiwepo katika listi yake. Na then itaweza listi kuwa imekusanya kile chakula na kile ambacho hakihitaji kitaondoshwa. Ndio kitu ambacho programu hii itakwenda kufanya. So wacha tu print hapa ujumbe kwanza, ukisema kuwa hapa kuna listi ya vyakula. Okay, simple kama hivi. Then to print sasa hiyo listi yetu ambayo ni ya food, na baada ya hapo twende tukatengeneze input, kwa sababu tunahitaji yeye achague chakula gani sasa ambacho hakihitaji, anahitaji kibadilishwe katika hiyo listi yake. Tutengeneze kwanza variable yetu ambayo itahifadhi hiyo ambayo ataingiza. So input, then kipi chakula ambacho haukihitaji
katika hiyo listi. Okay, let's say tunahitaji kuweza kukibadilisha. Sawa, ataingiza, na then kama unavyofahamu anaweza akaingiza chakula kimakosa hakipo katika hiyo listi yetu, ikajitokeza exception error. So acha tutumie try and except katika mfano huu. Kwa hiyo try na tuweke variable yetu ya item underscore index. Tutaenda kuona inafanya kazi gani haswa hii item underscore index. Sawa sawa na food.index, ndani ya mabano tunaingiza item ambayo ataingiza yeye. Kumbuka item ni ile value ambayo tutaipokea pale ambapo ataingiza hicho chakula ambacho hakihitaji, anahitaji kiondoshwe. Lakini hapa unaona kuna hii variable ambayo itakwenda kuhifadhi kitu ambacho kitapatikana hapa. Hapa kinapatikana kitu gani? Hapa ndio inapatikana hiyo index. Maana yake akiingiza mfano chips ndio ambao haihitaji, akitaja jina hapa chips, kwa chips itakuja kuwekwa hapa. Sasa hii index inaenda kuangalia hiyo element ya chips inapatikana katika index ngapi, na kisha inarudisha hiyo index. Kwa hiyo itakwenda kucheki hapa, itakuta ni index ya pili. Okay, then hii item underscore index itakuwa imehifadhi 2 kwa sababu ndio index ambayo inakuja kutokana na method hii ya index, na hii value ambayo ameingiza ambayo ni chips ipo katika index ya pili. So hii variable itakwenda kuhifadhi ile index yetu na tunakwenda kuitumia hapa chini, na ndio maana tukaweza kuitengenezea hiyo variable ili kuipata hiyo index, kwa sababu tunahitaji kwenda kuibadilisha sasa, kuiondoa hicho chakula na kuweka chakula kingine ambacho anakihitaji yeye. So wacha tuweze kuweka sasa aingize hicho chakula kingine ambacho yeye anakihitaji instead ya hicho alichokitaja hakihitaji. So new item variable yetu sawa sawa na input, na tumwambie hapa weka chakula mbadala, kama hivi tu simple. Then ataingiza hicho chakula ambacho anakihitaji. Sasa baada ya kutaja chakula ambacho hakihitaji, anataka kitolewe katika listi. So hapa baada ya kutaja tutaenda kuondoa hicho ambacho hakitaja kwa kukiweka hicho ambacho anakitaka yeye. Kwa hiyo hapa tuweke food. Kumbuka food ni listi yetu, then square bracket tunaenda kuifuata ile index. Nadhani unafahamu kuweza kuaccess element fulani unatumia index. Sasa hapa instead ya kuandika 1 2 3 ngapi, tunaweka sasa hii variable ambayo itahifadhi index ya chakula ambacho ameingiza hakihitaji. Unaona? Then sawa sawa na new underscore item. Sasa hapa new underscore item, hii hapa ni kile chakula ambacho yeye atakiingiza ambacho anahitaji kiende sasa kiwepo katika listi instead ya hiki ambacho amekiondoa. Na ndio maana tuka access index yetu ambayo tunahitaji kwenda kukiweka hichi chakula kipi ambacho anakihitaji. Then baada hapo itakuwa imemaliza hiyo, tuweze kuprint tu. Okay, tumuoneshe sasa list yake sasa hivi inavyoonekana. So hapa kuna listi iliyo rekebishwa, simple tu message. Then to print sasa list yetu kwa mara nyingine ambao tayari itakuwa imeshakuwa updated. Tumalizie na accept, kwa sababu utakapotumia try kumbuka na kuweka accept. Na huku katika accept tutaweka ujumbe, ikitokea error pengine ikaingiza jina kimakosa halipo katika listi yetu na anahitaji kuweza kubadilisha chakula hicho, basi itakuwa inaleta error. Na sisi hatuhitaji kuona exception error, tunahitaji kuona ujumbe ukitoka hapa kama ikitokea kuna error imejitokeza, tukimwambia kuwa chakula hicho hakipatikani kwenye listi yako. Okay, chakula hicho ulichoingiza hakipo katika listi yako. Simple kama hivi. Kwa hiyo ataweza kufahamu hapa kama kakosea. Okay. Then tuite main function yetu kwa ajili ya kurun programu yetu na kufanya execution. Kama hivi ambavyo unaona, nadhani umeweza kupata idea au mfano unachoenda kufanya. Wacha niweze kurun nikuonyeshe hapa kitatokea nini. Okay, change directory, sequences, then pi index underscore insert to run programu yetu. Na kama unavyoona imeweza kurun bila shida yoyote na imeanza kutoka ujumbe hapa, kuna list ya vyakula, ikaonesha list ya vyakula ambayo yupo nayo.
na kipi chakula ambacho haukihitaji. Kwa hiyo yeye atataja mimi sihitaji burgers. Okay, ataandika. Then ata click enter user. Tutamwambia weka chakula mbadala. Kama burgers ukitaki, chakula gani ambacho unakihitaji? Okay, tutaweka hapa tuseme nahitaji chakula gani, mbona hakitaki kuja? Dona. Okay, simple. Click enter. Tayari unaona hapa kuna listi iliyorekebishwa na ikatoka ile listi, kuna pizza, kuna dona, kuna chipsi. Tumeweza kuchange kutoka katika burgers tukaweka dona. Okay? Sasa nadhani utakuwa umeelewa mfano unavyofanya kazi. Na tumeweza kufika hapa katika hii na kuondoa hichi chakula cha burger katika listi yetu na kuweka chakula kingine ni kwa sababu tu tumeweza kuaccess ile index yake kuweza kuipata. Tumeipata vipi index yake? Kwa kupitia hapa katika hii method ya index. Hapa kaweka hii burgers ndo ambayo haihitaji katika listi yake. Kama ni burgers huhitaji katika listi yako, manake hii method itakwenda kucheki je burger ipo katika index ya ngapi kwenye hiyo listi, na itaenda kuona kuwa ipo katika index ya kwanza 0 1. Kumbuka hivyo. Kwa hiyo hapa index yake ni 1. Hiyo 1 itakuja itahifadhiwa hapa katika item_index. Na hii item_index hapa tumeweza kuitumia kwa sababu ndio ambayo ndio index yetu 1 ili kubadilisha kuweka hiko chakula kipi ambacho ataingiza. Very simple. Fanya mazoezi huko, natumai umeweza kujifunza hii index method inavyoweza kutumika na kufanya kazi katika listi yako. So kama utakuwa na maswali yoyote, kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii, tukaweza kusaidiana zaidi. Tutakuja kuendelea na tumesema tunajifunza hizi method mbili leo, lakini naona video itakuwa refu sana. Kwa tutakuja kuendelea katika video ijayo kwa kuendelea na method hii ya insert baada ya kumaliza hii index method. Asante sana, tukutane wakati mwingine.